Ebana, niko mmoja wa wateja wangu ambao leo Jumamosi ya 20 wamechagua viwanja vyao, wanasubiri benki account number ya benki waweze kulipia. Naomba niwaulize maswali mawili matatu kama mawili tu. Dada Ana, umeonaje mazingira mazima ya viwanja? Hasa hapa, hapa ndo kwangu. Yeah, hapa ndo kwangu hapa. Kiwanja namba ngapi? Hiki ni namba 14. Namba 14. Namba 14 hiki. Yaani kwa kweli hapa ni juu mlimani. Yaani na mimi nitakuwa juu. Kama kieni, kama kieni anasema. Mimi nitakuwa juu. Huyu ni kaka yake vile vile. Kwa umepaka huko 14 kaka yake anapenda namba 13. 13. Wao wamechukua mtaja huyu ni kimoja na kikati kimoja. Bro, unasemaje kuhusu? Yaani dalali mwanamke kwanza huko. Yaani jamani ndugu Tanzania. Naishi Tanzania na naishi nje ya Tanzania, nje ya nchi. Popote pale. Yaani haya maeneo ni maeneo mazuri jamani. Yaani ni location moja ambayo ni nzuri kwanza na maeneo alafu. Yaani pana upepo. Hata ukija kujenga mbanga wenu. Kuna haja ya fanye rahisi. Yaani upepo usifanye mchezo jamani. Nashukuru sana jamani. Jamani barikiwa sana. Nashukuru sana jamani. Rudi na ikaje chat. Aponyeshe